nenda shamba leo. Hamna, nimeamua kupumzika tu. Bwana kaka ana matatizo. Hapana, nipumzika tu. Kule kuna tatizo. Jana usiku nilikuwa mbaya sana. Alafu cha ajabu. Mbona ni mtu mnamjua? Ni mtu duke. Duke anakimbiza na panga kadhaa kuniua. Alafu mpaka sasa sijui ni kuna maana gani. Lakini mimi nafikiri ni ndoto tu. Hapana. Hapana. Atakuwa na maana. Mimi nafikiri ni ndoto. Sidhani kama ndio nafanya uwaje hivyo. Sidhani. Wenda kuna kitu katikati. Ni kitu gani unachosema? Karibu ndani. Tamu nikwambia swala langu kutumbia meza, lakini mpaka leo sioni jibu lote. Juta. Swala lako mimi nalifuatilia. Tena nalifuatilia kwa makini kabisa. Kama unavyofahamu, swala la kuchumbia mwanangu ni gumu. Linataka uchunguzi. Ah, baba mpaka leo. Usione kama mimi nachelewa. Ha? Usione hivyo. Kama nilivyokuambia swala la kuchumbia ni gumu. Hata mimi nilivomoa mama yako, babu yako alichunguza. Na unaona hivi sasa nyinyi mmezaliwa. Na mpaka sasa hivi bado tunaishi na mama yenu. Lazima tujue uko ule uko gani. Wana maisha gani? Yule mama ikoje? Sasa wala kukurupuka tu, inawezekana yule mama anaumwa kifafa, akaja hapa akatusumbua, au mgumba, au uko ule wa wizi. Tuje kwa akatuletea matatizo hata yule mama hapa katika familia yetu. Si unaona familia yetu ilivyotulia? Kwa nini atuletea matatizo? Lazima tuchunguze. Eh? Juta. Pamoja unakubali shingo upande. Lakini hivyo ndivyo ilivyo. Ah, baba mimi nimekuelewa. Huu ndo urithi ninaokuachia. Umenisikia? Mimi bibi yako siteteleki na chochote. Na simuogopi mtu yoyote. Hata wewe mtu wa aina gani, mimi napigana naye mpaka mwisho. Na wewe nakuagiza hivyo hivyo. Fanya kazi kwa juhudi kubwa kabisa. Usimuogope mtu yoyote kabisa. Muingie mtu yoyote. Hakuna atakachokufanya. Umenisikia? Alafu nakuagiza. Huu ndio usafiri. Wa kwenda kokote unakotaka kwenda wewe. Mahali kwa mbali kufanya kazi yako. Umenielewa? Nisikilize mimi. Sasa nataka nikuoneshe jinsi wanavyosafiri. Liza. Liza. Ah. Ndugu yangu unanipita kama unijui. Ukiona hivyo ni kwa haraka zangu. Sikiliza Liza. Kweli ile siri iko sahihi sana kunijibu vile, lakini kwamba leo naomba unipe jibu langu lilio kwa zuri. Hivi wewe Duke, bado na action mwako?
Ndiyo Miza, kwa sababu nakupenda na ndio maana bado nang'ang'ania tu. Unanipenda mimi utaniweza wewe? Kwa nini sikuweze? Au maana unaongea ni kweli au unaongea? Na malengo yangu kwamba sio nikuchezee tu. Mimi nataka uwe mama wa familia yangu. Unizalie watoto. Sasa nisikilize. Biminja si unamjua wewe? Nafahamu. Toka hapa, nenda kwa Biminja. Kamwambie mimi nataka kumposa mjukuu wako. Akikubali yeye, basi na mimi nimekubali hata leo. Acha utani bwana. Kweli kabisa. Sasa mimi namatana na wewe. Yanatoka kabisa ndani ya moyo wako. Wewe nenda kwa bibi. Salama mjukuu wangu. Shao. Umekuwa na hamu leo ya kuja kuniona? Siku nyingi kweli bibi yangu. Kidume cha mbegu umeingia wewe. Leta mpya bibi yangu. Mpya hata sina ndugu yangu. Ni hivi. Na ndugu yangu nina kazi yangu hapa ilikuwa inaniumiza mgongo haifai. Sikuelewa. Hivi ulivyokuja imekuwa heri unisaidie. Hiyo kazi kiloba cha chumvi cha mkaa. Kiloba cha chumvi. Wewe nikikupa utaweza kuifanya eh? Mdume kama mimi. Afu wewe mimi ndo na mimi mtoto wa mama. Kama utaweza. Hapa nataka ushone kuanzia hapa mpaka kumalizia. Bibi kazi yenyewe ndo kama hiyo. Usimwambie mishipe. Wewe umesema kidume cha mbegu unaweza. Wewe kushona hapa mpaka hapa tu ndo shindo kumalizia. Mimi ningekuwa ungenipa kazi nyingine yoyote. Mimi ningeweza kufa lakini hiyo hapana. Huwezi vipi sasa? Ah basi mimi naondoka. Unaondoka? Niamini kama wewe kweli zumbukuku. Aheli ya haya kuliko ni haya. Ninachokwambia hivi wewe Miza huwezi kumchukua. Kwa sababu Miza anachokwambia mtu wangu Yasiri. Alafu mzito amekomaa wewe utamweza wapi? Utanisumbua tu mimi wewe. Wiki nimechambea. Alikuwa kidume hasa mwanamume jasiri anashinda kufanya kazi kama hii. Shikao. Marahaba. Mbona hivi mchana mchana yote? Ah, niko ndo nakatakata vifito tena hapa. Eh, vipi tena wewe? Ah. Bana nimekuja kutafuta vidawa vidawa maana kina jibisi na uma. Mwili wangu sasa ni kule baba. Naumwa mimi. Unajua tena na utu uzima na nini? Sasa mimi namalizia hapa nikimaliza nikwambia tuondoke wote. Eh, twende wote wawili ni wawili babu. Eh. Hivi na mimi nashukuru wawili ni wawili. Safari na mkubwa. Haya, mimi nishamalizia. Uko tayari? Niko tayari, tuondoke basi. Haya, twende. Unjaacha mambo yako? Ah, niache wapi mzee wangu. Unjaacha nifanye sana.
Kuna jambo nimelikumbuka nataka nikuulize. Uliza tu babu. Lakini samahani sana. Bila samahani. Hivi kuna binti yule anayekaa kwa bibi Miza. Wewe unamwonaje tabia zake hasa? Nani? Miza. Huyo huyo Miza. Unamwonaje tabia zake hapa kijijini? Kwa nini uniuliza hivi babu? Sawa sawa. Anafaa kuposwa na mwanangu. Nani? Yuta. Yuta. Yuta wewe. Kwa kweli siwezi kufahamu. Siwezi nikakujibu kwamba anafaa au hafai. Kwani Yuta anataka kumposa yule binti? Anataka kumposa. Wale wote familia nzima hawana tabia nzuri, wote wale ni wachafu. Hivyo nakwambia tena, umwambie Yuta aachane naye kabisa. Usimuone wanawake wote kijijini wanaona yule yupo hapa hapa, anazekea hapa hapa, na mimi mwenyewe hivyo unavyoniona, lengo na madhumuni nitaka niende kumposa. Mambo yenyewe hayo hayo ya kichawi. Kama unampenda mwanao, kama unamtaka mwanao, Yuta, mwambie achane yule binti, atakuja kujuta. Sawa, twende. Ndio hilo tu babu. Ndio hilo hilo. Lo, Yuta. Lo, Yuta. Ana uchezea moto mwanangu. Lo. Lo. Haya. Hodi wenyewe umu. Karibu. Asante, asante. Nani mwenzangu? Ah, niye. Karibu. Asante, asante, asante. Asante. Karibu ndani. Hapana, hata hapa hapa. Haya basi ngoja kuchukue. Haya. Nyumbani kwangu mimi salama, kwangu salama. Sijui za hapa. Na sisi hapa tunamshukuru Mungu. Kwema tu. Vipi? Macho juu juu unaangaza nini? Hapana. Hapana bibi, za kawaida tu. Ya kawaida? Ya kawaida tu. Nimepata kuona mgeni baada ya kufika nyumbani kwa watu huku kaangalia huku kaangalia inakuwa. Ya kawaida tu, sijali. Sasa Bibi Miza. Bibi Miza. Nakusikiliza. Mguu huu wako. Huo huu? Mguu huu nimetoka na nyumbani kuja hapa. Sema kilichokuleta. Asante, sawa sawa. Mimi nina kijana wangu au mwanao. Yuta. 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 Anampenda sana mjukuu wako. Miza wangu. Miza huyo huyo mjukuu wako. Yuko mdomoni mwa mwanangu. Kila kilalaki amka. Miza. Kilalaki amka. Miza. Mimi mkubwa. Kwa nini nisimwendee yule mkubwa mwenzangu nikaongea naye? Nikaona niende. Nikamweleze hilo. Sina raha na huyo mtoto wangu kuhusu mjukuu wako. Nimetokana nyumbani kuja kwako na mguu. Ujio wangu mimi ndio huo Bibi Miza. Sawa, lakini ukweli mzee wangu ni kwa huyo Miza mjukuu wangu mimi.
mchumba wake hajazaliwa kwenye ulimwengu huu. Ndio hivyo ninavyokuambia. Mchumba wake mwenza hajazaliwa katika ulimwengu huu. Ndio. Basi imekuwa kazi. Haijawa kazi bado. Sawa, mimi nimekusikia. Umeelewa? Nimeshakuelewa vizuri tu. Mimi ujio wangu ulikuwa huwa madhali kusema namna hiyo. Basi mimi naenda zangu. Sawa, lakini sikiliza. Ne ule wasomi. Sio mimi. Nimeshakuelewa. Kwa hiyo mimi nitampelekea taarifa hizi huyo mwenyewe. Nikishampelekea, basi yeye mwenyewe atatoa majibu. Hivyo ndio nilipotaka. Lakini kulupu kulupu tu mchumbake haja hivi kweli wakubwa ndo tunapokwenda namna hiyo. Hivyo lazima nikwambie hivyo mzee mwenzangu. Kwa sababu mimi kama mimi bibi ya Kemiza nasema kweli mjukuu wangu hakuna mchumba wa kumchukua. Hayupo kabisa kwenye ulimwengu. Isipokuwa ndio nikakwambia aka. Neolewa sio mimi. Ngoja nitamfikishia mwenyewe. Jawabu utalipata. Ila mie kweli bado. Sawa sawa, nimekusikia. Nimekuingia. Yameniingia vizuri sana. Haya. Safari njema. He? Haya, karibu. Aliyekomaa kijiji hiki kuna mtu mchumba yote akatokea jamoyo miza huko. Yuta Yuta Naam baba. Hebu njoo kwanza. Ndio baba. Hebu kaa chini. Bibi ya mzee. Mimi ndio kuita hapa. Naomba unisikilize mimi kauli zangu. Mara nyingi sana mzazi anakuwa na kauli nzito sana kwa mtoto wake. Sasa nimefanya uchunguzi wangu kwa kina. Sana, nimechunguza kote. Ile posa ya Bimiza ile waya haikufai. Nini sasa? Ukoo wa yule mtoto yule Miza una mambo mabaya machafu machafu. Sasa wewe unataka kuoa uko mzima? Mimi sasa kumchumbia mmoja unataka kuoa, unataka kumoa huyo Miza. Lakini sasa kama ukoo wake mchafu. Nikubali tu kwa sababu kwa amini sasa. Amini. Yuta, Yuta, kaji. Unaona? Unaanza mambo yako ya kiburi. Lazima unisikilize mimi ninavyosema. Baba unitendei haki lakini. Haki gani uliona wewe kwangu mimi? Wewe mtoto tu haki unaipata wapi wewe? Haki unaipata wapi wewe? Mimi nimefanya uchunguzi wangu kwa kina. Yule mchumba hakufai wewe kumoa. Hakufai. Sasa baba lakini mimi za nampenda sasa. Sasa hakuna cha kumpenda mimi sitaki. Sitaki ndoa kama hiyo. Anna nini? Nenda kandele shughuli zako. Sio na kuonea. Mwanga, watu wa shughuli hizi bana. Ukiwaambia neno ubishi vile vile. Na kazi yangu. Mimi nakwambia neno lenye msingi. Lakini yeye bado ananania. Huyu mtoto wangu si mtoto wa aina gani? Maisha gani nitakuishi namna hiyo? Juta, Juta unapotea. Juta unapotea, Juta, Juta. Eh! Unajua nini Miza? Yaani paka leo mimi sielewa. Bibi yako alikopa na maana gani mimi ya kumtolea ili zilishone? Eh? Sasa duke. Unaniuliza mimi kwa nini usingemuuliza mwenye bibi? Unajua kuogopa?
Yani niliogopa. Roho ilinifanya pa. Yani bado kuona ile ilizi. Tangia mara kwanza si nikwambia mimi uniweje wewe. Kwa nini sikuweze? Eh? Kwa nini sikuweze wakati mimi nakupenda? Unavyoonekana tu ni muoga. Sikiliza. Mimi ambacho ninachokuomba kwamba unipende. Sawa. Ukinipenda mimi nitakuwa jasiri. Chochote ambacho unachokitaka basi mimi nitakitimiza. Tumeelewana? Duke. Mimi ninachokuomba jipange, nenda kwa bibi. Tupange naye upya. Mm. Wewe kama utaku kumenipa mtihani mwingine mgumu sana huo. Eh? Nikirudi tena kule si ndio yale yale mambo kutoleana tena ilizi huko. Sasa nataka tufunge ndoa mimi na wewe bila bibi yangu kujua. Jipange tena. Nenda kwa bibi kuongea naye. Sasa. Ninaondoka zangu. Miza. Hapa unafanya nini? Na huyo nani? Bibi. Huyo ndo Juta. Mwanaume anayetaka kunioa. Kweli. Hata mimi ninavyoona anafaa kabisa kuwa mume wangu. Lakini Juta. Mimi nafahamu kabisa kama baba yako wewe hataki kabisa umuoe Miza. Sasa kwa hili hasa utafanyaje? Bibi. Hilo mimi nalijua kama bango takwenda mwemizi. Lakini bibi, Miza mimi nampenda. Na nipo tatu akasema yote ile ili tuishi pamoja. Wewe unakubali kuwa na Miza? Ndio bibi. Sasa mimi nikusaidie. Sawa bibi. Nashukuru sana. Mimi nitakusaidia mradi wewe Miza uwe naye. Kwa lolote na kwa chochote mimi nitafanya. Paka Miza awe wako. Umenisikia Juta? Kwa hili usiwe na hofu. Na naamini wazi ukiwa wawili mtazaa watoto ambao mimi ndio vilembwe kwangu. Kaniongezea familia. Miza. Saidia basi kwenda kukata kuni. Hebu nuka nikuelekeze. Unaona hii kamba niloifunga usiifungue maisha. Umenielewa? Hii kamba kwenye kile kitanda chako unacholala. Naomba uinue ule mti.
alafu uiweke ili tufanikishe masuala ya nyumba. Umenielewa? Na haya majani unaenda kuyapulua, unafikicha, unatia kwenye ndoo ya maji. Wakati unaenda kuoga utaoga maji haya. Kwa sababu gani nafanya hivi? Baba yake Juta sio mtu wa kumchezea. Ni mtu anaitisha sana. Kama sikuweza kukusaidia hivi hatufanikishi. Umenielewa? Kwa hiyo maagizo yangu naomba uyakumbuke. Na usipuuzie haya. Unanisikia sivyo? Sasa basi, nisikilize. Haya yote nishakuelekeza. Sasa nilikuwa nakuuliza. Na yule mwingine anayekusumbua tumfanyeje? Niviweduke. Eh. Mimi nilikuwa naomba tumpe mateso mpaka achoke mwenyewe. Kwa sababu bibi mimi Duke simpendi. Sio chaguo langu. Chaguo langu mimi ni Duke. Basi. Mimi nilikuwa nataka ushauri wako tu. Kazi hiyo mimi ninaiweza. Niachie mimi bimiza. Umenisikia? Nitamfanyia kitu yeye mwenyewe atatambua na watu watajua kama mimi ndio bibi. Na mimi nakuaminia bibi yangu. Wala hivyo. Maagizo hayo yafuate. Na hayo mengine yote wewe mimi niachie, nitayafanya. Na mimi ndio bimiza atajua habari zangu. Umeelewa? Haya bwana. Karibu. Karibu. Asante sana. Umeudi tena. Shikao. Mama, karibu. Asante. Zapa bibi. Salama. Shikao. Marahaba. Haya, kimekuleta nini tena kijana? Bibi yale yale tu aliyolileta hapa. Yale yale yapi? Miza. Nampenda sana Miza. Yani nikikaa hapa bila Miza, hapo moyoni wangu hapa panalia kana kokota. Yani kile nikijitahidi mimi. Hapana kijana. Mimi nilishakwambia wewe Miza huwezi kumuoa. Na kwa nini nilikwambia hivyo? Nilishakuona wewe ujasiri huna. Hukukomaa wewe. Hapo ulipokoma pesi. Kama ubua. Utawezaje kumuoa Miza? Ndio maana nikakwambia huwezi. Bibi. Kama ni wa ushujaa, kama ni wa ujasiri, kama uosi ukakamavu, mimi niko tayari kivyovyote. Midhali nimempenda mimi mwenyewe kutoka ndani ya moyo wangu. Hakunishawishi mtu. Nimemuona, nikampenda. Basi mimi kwa yoyote yale, mimi naweza. Haya, nataka nikuulize kijana. Wewe unaweza kumuumiza, wewe ushupavu una uwezo? Yaani midhali nimeamua mimi mwenyewe kumpenda. Basi kwa lolote lile mimi niko tayari. Kwa chochote kile mimi niko tayari. Ili mradi tu ni pamoja na Miza. Basi madam umenihakikishia hayo yote unaweza kuona nayo na utayaweza kuyatimiza. Sasa ninachokuambia masharti yangu kuhusu Miza. Miza mjukuu wangu mimi. Mimi ndo bimiza na yule Miza. Unielewe kijana? Nakuelewa bibi. Mimi Miza sionjwi kama chumvi. Umenielewa? Sawa sawa. Na mimi sijaribiwi. Ukisikia bimiza, bimiza kweli. Kwa hiyo ninachokuambia Miza yule nikikupa, sitaki umtelekeze, umuache wewe uwe na mambo yako. Tafadhali kijana. Kijana tafadhali usijiingize kwenye shimo. Mimi bibi yote ameniingia na nimesikia. Na ninakuhakikishia hata siku hii haitotokea. Mimi nikalale kijiji cha pili, Miza abaki kalala kijijini hapa. Sizani. Nimekuelewa kijana. Sasa kama ndio hivyo, umenithibitishia kabisa kama yote nilokuambia
wewe uko tayari kuyatekeleza, basi jiandae kwa kumuoa Miza. Eh? Jiandae kwa kumuoa Miza. Nifurahi kijana. Asante sana bibi. Bibi sina cha kukulipa. Lakini katika moyo wangu upo kwatu. Kwatu kabisa, yani mweupe. Nashukuru sana. Na mimi nashukuru. Sasa bibi mimi naondoka. Kwaheri. Mungu akipenda inshallah tutaonana. Alaa mheshimiwa, upo ndugu? Nipo. Karibu mheshimiwa. Mheshimiwa mimi? Au mheshimiwa wewe? Na sisi wanyonge na tuna nini katika ulimwengu huu? Unasikuelewa. Utanielewa. Sikiliza Juta. Hizo ni zote ambazo unazozifanya. Mimi nasitambua. Sawa? Hiyo mipango yote ambayo unaipanga wewe kuniharibia mimi, nimeshaitambua. Sawa? Hata yule babako ndiye aliyoniambia. Maswala yote. Na ukiendelea kunifuatilia mambo yangu, unajua umenifumba afu. Hebu nifumbue kwanza. Nimekufumba, eh? Naenda kufumbuliwa. Yaani kwa upesi zaidi. Achana na Miza. Sawa? Sio kisima ambacho nachoshota mimi duke wa duke. Na wewe paka ukaingize kata umumo. Mimi? Awe nani kama sio wewe? Unatakuta unafiki. Kumbe nani? Eh? Mbona tunafanyana makusudi? Tunatakana cha undani kabisa kwenye mioyo, eh? Unataka nyongo yangu nikupe? Sikiliza. Na ukiendelea. Kwani wana wasiano wameisha katika kijiji hichi paka umfuatie huyu yeye anemfuatilia mimi na unatambua vizuri. Bado tunafanyana makusudi lakini. Eh? Namaliza. Sio nimemaliza ya kuingia kilini kibogua mawazo. Mimi naenda. Haya. Kwaheri. Sio kwaheri. Ya kuingia kilini. Tusiye tukatafuta na ubaki kijijini hapa. Maagizo yangu jamani. Mjukuu wangu Miza. Mume ndo huyo. Umenielewa? Muende mkaishi vizuri kwa usalama. Umenisikia ninachokuambia? Sawa. Duke mjukuu wangu. Mambe. Ninachokuambia sina mengi. Mke ndo huyo. Lakini unapokwenda yale nilokuwa kuagiza yale usiache. Ukiyapuuzia ukaona bibi Miza chapata hapa. Hiyo tena hiari yako. Lakini ala nilichokuambia kifuate kama nilivyosema. Mengi mimi sina. Si umeelewa?
lakini vipi? Mbona unaogopa hivyo? Hapana. Duke. Na mbona nakuongelesha unijibu? Basi kama unitaki mimi naondoka kwetu. Miza. Nakuomba usiondoke. Utalala basi. Usiondoke. Mimi nakuongelesha umenyamazia tukimya. Ah basi naomba unisamehe. Twende kulala basi. Umekucha. Sawa? Lakini baba. Hivi watokea umeona saa kweli? Nini? Hivi watokea umeona saa kweli? Yepi tena. Kuolewa kwa Miza. Lakini Miza kama kaolewa si sawa sawa tu. Kuna ubaya gani kuolewa kwa Miza? Juta nilisha kwambia mwanangu. Miza si mwanamke wa kumposa wewe. Miza uko wake una mambo machafu. Kwani unang'ang'ania? Mimi mzazi wako bwana. Naomba unisikilize maneno nayosema mimi. Kama ukunisikia mimi, unataka umsikilize nani yuko? Lo. Sawa, neno kule baba. Lakini mimi kama ndio kuoa tena, sijui. Ah! What? Unajidanganya Juta. Unajidanganya mtena kwa upe. Utatafuta mchumba. Na lazima tumfanye uchunguzi kote. Kote. Sio tutu kulupuke hivi hivi kulupu kulupu. Na hayo maneno unayosema Juta. Sitaki kuyasikia hata siku moja. Lazima utaoa. Gani hilo kupata mpaka unasema maneno machafu kama hayo? Mbele yangu. Asubuhi asubuhi yote. Sawa, nimekuja kwa shamba. Nenda shamba. Lakini yangu ni hali.
tafuta mchumba na lazima tumfanyie uchunguzi. Usinipande kichwani mie wewe. He? Vipi wewe? Wewe na mimi tuwe sawa? Lini toka siku gani ukaona nazi inavunja jiwe? Wewe unipinge mimi? Mimi mbona sikumpinga babangu? Wewe mtoto una balaa wewe, juta, juta, juta. Kama hutaki kunisikiliza maneno yangu wewe, kama hukutoka hapa wewe. Wewe. He. Duke. Miza. Nimesema sikutaki. Tumeelewana? Lakini Duke mpenzi wangu, nimekosea nini? Duke. Hivyo ukasilika ni mimi au wewe? Wakati nimekuja nyumbani kwako ukaniacha nimelala peke yangu. Wewe sijui hata ulipokuwa umeelekea wapi. Duke mpenzi wangu, mimi nakupenda. Mimi sikupendi. Nimeshakwambia. Sikutaki. Mapenzi yanalazimishwa? Kwani wewe unanitafuta nini cha rohoni? Au unataka vyangu vyekundu uvione vinamwagika ndio utafurahi na moyo wako? Wewe unataka kunitesa. Wakati mimi nakupenda. Duke mimi nakupenda. Kwa hiyo unataka kutesa moyo wangu?
kunisikiliza mpenzi wangu. Mzike vipi na kuona huko sawa baba? Mawazo yako mbali. Unafikiri nini? Minza baba. Misa wa nini tena? Sasa sikiliza. Mimi nilikuwa na wazo moja. Mimi nimemuona msichana. Msichana huyo familia yake ina adabu. Ina heshima. Ina utu. Wachapa kazi wazuri, wana tabia nzuri, wana sifa nzuri tu, wana maisha yao tu katika kijiji. Huyu msichana wao anakufahamu. Zaru. Baba, ambazo mimi Zaru simtaki mwana baba. Kwa nini humtaki? Sio mrembo? Ndio mrembo, sio chaguo langu. Chaguo lako wewe nani? Minza baba. Minza wa nini mwanangu? Mimi ng'ang'ania tu Minza. Minza wa nini wewe mwanangu? Miza nilisha kwambia yule hakufai mwanangu. Kwa nini unataka kujiingiza katika shimo la moto? Eh? Yule ana matatizo katika familia yake. Wachafu, wewe nisikilize mimi ninavyosema. Wewe nisikilize mimi. Saba, mimi nakusikia. Hivi mimi nikuone wewe? Mimi nikuone wivu wewe. Lakini mimi ninaeleza kile kitu ambacho kiko wazi mwanangu. Miza hakufai, familia yake chafu. Kwa nini tusielewane wewe na mimi? Sisi wana mume tunapokutana lazima tuelewane, tuongee. Lakini wewe kwa hiyo Miza umepagawa. Kakupa nini wewe Miza? Sawa hapo mnaizungumza usitaki. Kwa nini umtaki? Sasa sikiliza. Amri moja. Nataka usitake, lazima utamuoa sana. Sio vinginevyo. Baba, mimi mazira Zaru simtaki. Simtaki, Zaru simtaki. Unapinga amri yangu? Usinipande kichwani mie wewe. Ha? Kwa nini lakini? Hivi wazazi wenzangu wote ndio hivyo? Baba anaonea. Sitaki vinginevyo. Shauri yako. Mimi nilishakwambia. Lakini wewe umepagawa. Unamng'ang'ania huyo mtu wako. Huyo mtu wako mimi simtaki bwana. Kwa nini wewe? Hutaki kunisikia mimi? Unaweza kumsikiza nani? Eh? Wewe. Aulia. Nitakao kupata mimi simu. Zangu hapa na hapo nyumbani kwako unataka uje na taarifa. Sawa sawa. Ah, karibu bwana. Asante sana. Karibu. Sasa bwana wewe. Isiwe na mwamva jamvi. Ndio. Mguu huu bwana wako. Umetoka na nyumbani kwangu umekuja kwako hapa. Mguu huu wako. Sawa. Mimi bwana nina kijana wangu wa kiume. Anaitwa Juta. Ndio. Kama unapofahamu mtu bwana ukifuga jogoo uwanjani kwako, basi ukiona koo kwenye uwanja mwenzio unakwenda kuliuliza lile koo. Bwana mimi huyo kijana wangu ameona binti yako hapo uwanjani kwako. Zaru. Uzaru huyo huyo. Zaru huyo huyo wa kwako. Anataka mpose. Sasa mzee mwanangu, huyo kijana wako habari hizi ushamueleza? Oh! Mimi bwana kama unapofahamu, mtoto kwa mzazi hana chochote, hana pingamizi lolote. Ukisema tu basi kishamaliza. Mimi sijakaa naye, nimeona nije kwako tuongee, tuelewane
tujue tumefikia wapi. Yule mimi nitakane. Na mtoto mwenye maadili hawezi kupinga kauli ya mzazi. Unaona hiyo? Ni kweli. Hata mtoto wangu mimi Zaro. Ungeshamwambia habari zipi hapa, hawezi kupinga. Na isitoshe rafiki yangu, mimi nilitegemea siku moja huu rafiki wetu uzidi na uwe udugu kama hivi wa vijana hivyo tukuja kutuunganisha. Unaona sasa? Basi bwana nikuache. Wewe bwana niache. Ndio. Wewe bwana niache. Nikuache. Mimi naenda zangu. Wewe kaa naye na mimi nakwenda kukaa naye. Basi tujue la kufanya. Ndio udugu huo. Eh? Haya bwana. Bwana sasa mimi bwana haya. Haya. Nisalimie huko ndani. Mimi tena sikai. Haya bwana. Kwaheri bwana. Bye bwana. Yote mali yako mama Nimefurahi sana mwanangu. Roho yangu nyope. Bila kuuliza hali, ndo ustarabu gani lakini huo? Ustarabu gani unatumia? Unashindwa hata kumsamia mgeni? Una wewe? Unjua wewe huyu? Sasa kwa nini usalimie? Mimi sitaki ustarabu. Sasa basi. Huyu ndio mchumba aliyokuchagulia mimi. Sasa. Umpose. Ah, nini bwana? Sisi ni mchumba wangu. Nami. Mimi nampenda Miza. Miza mimi simtaki sasa. Nilishambia Miza kwao wachawi, wachafu na mambo mengi. Au tende yake mama. Akijeni unakwenda wewe, weki pesa. Ndio. Toka nje. Hapo. Unanifanyia jeuri mbele ya huyu mgeni. Unaonisha pita gani hapo? Sasa sikiliza. Amri moja. Unataka usitaki. Hakuna cha haa! Ani! Hakika nunotaka wa! Ala! Umtutu vipu! Umtutu karogwa! Hata kita kunisika mi babake! Uwe mtumba una mtaka na faida gani? Kakwa nini wewe? Mtumba ovyo! Kwa wachafu moja kwa moja! Uchawi! Huyu mama mko! Kwa wastarabu! Nijivunia sana mimi! Nilijua sasa mtakuchapata. Unafuata watu wapumbavu wa nini ya wewe? Wewe mjinga sana wewe. Thank you.
Nasemaje? Sasa mpenzi wangu mbona umelala chini? Si uje tulale hapa kitandani. Hivi wewe nani mpenzi wako? Sio. Nani mpenzi wako? Eh? Hivi mimi nasikumesha mke mimi nakupenda? Au shauri mimi nakutaka? Lakini kwani nataka kumsikiliza babako? Baba namsikiliza. Na baba ana nafasi yake. Na baba hana mamlaka mimi kuchagulia mchumba kuoa. Umenielewa? Mimi nishakubana na mpenzi wangu. Na mpenzi wangu anaitwa Miza kama ulikuwa ujui. Sikutaki. Yaani acha kunisumbua. Umeelewa? Uache kunisumbua. Ingejiingiaje wakati mimi milango ndiko pana mifungo? Nimeingia nimekuta mlango wazi nikaingia. Mimi milango yote ndiko pana mifunga. Mimi nimekuta milango iko wazi, itakuwa tu ulisahau kufunga milango. Okay. Tulale basi. Miza. Nimeshakwambia mimi sikutaki. Tena umundani uondoke. Sawa. Mapenzi kama haya mimi siyataki kabisa na wala siyawezi. Sitaki kuona hata katika mboni zangu za macho, sitaki toka bwana. Duke. Ah. Umechelewa. Kuniacha hauwezi. Na hili Duke ni fundisho kwako. So kila mwanamke unayemuona tu ukaanza kumpenda. Umjue anatokea wapi, amezaliwa wapi, wala amekulia wapi. Duke. Niacha itakuwa ngumu. Labda nitake mwenyewe. Miza. Miza toka, Miza toka. Miza toka. Toka. Mimi sikutaki tena, sitaki hata kukuona katika mbani zangu za macho, sitaki. Sasa wacha nikuonyeshe. Thank you.
maji tayari nilikuwa nimekutayarishia kuoga. Hivi mwanamke ana sugu gani? Eh? Kama mwanamke ana sugu gani wewe? Msikie mwanamke. Mimi si mpenzi wako. Mpenzi wako huyo alokutoa kwenu kuleta hapa. Hivi mimi nilokutoka nimekuja hapa. Sayo maji na sali kugawe maji alokutoa kwenu kuleta hapa ndio sikugawe maji. Sio mimi. Kwa hiyo unamaanisha babako ndo mpenzi wako? Eh, wallahi. Huyo ndo alokutoa kwenu kuleta hapa. Huyo mwenye kimbele mbele chake ndo alokutoa kwenu kuleta. Huyo ndo mpenzi wako. Na hayo maji yeye ndo akuoga sio mimi. Una taibu kutamka hayo maneno. Haibu gani one? Eh? Aibu gani nione? Sasa kwa babako atakwaje mpenzi wangu? Hivi kweli unaje? Yeye ndo alokutoa kwenu kuleta hapa. Sio mimi. Naomba unielewe. Sawa? Eh? Ni mtu wemi? Endelea.